wanaomtumikia shetani ni werevu sana. Hata wao wanajua ndio ufunguliwe nguvu za giza, lazima utoe sadaka. Sadaka is the meeting point between you and the world of the spirit. So wanapokwenda kule na ile sadaka, it opens them up to the world of evil spirits. Ndio maana hata sisi tunapokuja kanisani, sadaka sio ya kulipa mapasta. Sadaka is your meeting point between you and God. It opens you up to the favors of God. Hakuna chochote kwenye ulimwengu wa giza ambayo is originally from the devil is a copy paste from the world, from the kingdom of God. Usisahau alikuwa anaishi huko. Vile ile government inaendeshwa, ndiye anaendesha government ya yake. Nimetoa sadaka. Nafikiria unasaidia pastor wenu hapo. Unapotoa sadaka ni wewe unajisaidia. Ati tunajuaje watu wanakula pesa yako gani? Kwa milioni tatu imetoka kwa hii kanisa, unajuaje hiyo milioni moja ilikuwa ni yako? Tukipeleka we conference hiyo, tambua pesa yako yenye ilikuliwa hapo. Na kama utaki uje kanisani, unataka kutolea Mungu, funga basi kwa karatasi, weka mawe kubwa, rushia Mungu. He! Ndio hiyo. Tuone kama itafika. Hey. Unapotoa sadaka itusaidii sisi. Ni vile tu amesema, si kwamba ye ni maskini atahitaji pesa kwako. Ni kwamba unampa na yeye analisha nao watumishi wa wake. Na si kwamba unatusaidia sisi ndio useme ni pesa yenu ndio ina ati, hata tunaweza shikilia hii sadaka yetu tuone mshahara itawalipa. Sisi hautusaidii. Unachosaidia ni mahusiano yako na Mungu na mibaraka yako. Wewe toa conference, wakiona wakule watamalizana na Mungu huko. Wewe yako na Mungu imei. Tusiendeshe kanisa kama NGO. Tuko kanisa ya Bwana hapa.